Information ni inokuwa ni deadly. Nyo. Ni inoku chimanya. Gutufanyo. Wabu leke kila wikakinene. Akaba? Walabela ubazika wakaba. Gweka. Ulia. Mpulia lukulia mliga. Amatama gadusi. Teba kutita nga liwa kutuza mbigamu. Waulila. Echimuwa chumpipi kanga kumu. Tamburu kini. Nayo nangu nda bisa ikabunji mbi kugambi. Ogena bisa nga kanetresu wa mkaza agenda kugwa amu. Ndiwacho nkutengwa, osmai nkutipinga patipinga. Ndiwacho nkutengwa, chima jimbatea kukitipinga. Jako nkubilega. Nchari kunganya kunganya mbalansi nda. Oba, wala kachisi.